Aïe, ça c'est régional. C'est quand on a la watching la maori. Waja la maori, oh nous maori, aja la maori, aja. Aïe, vingt waja, manatini wawala wa maori. Waja, sauf que voilà, wa va nous rendre l'homme, la Saint-Louis. La Saint-Louis, voilà, wa Saint-Louis, voilà, Nyangwa Shkungu, voilà, wa Saint-Louis, waja, Angouman, voilà, wa Maori. Waja, la Maori, on wana Maori, aja, la Maori, aja. Narim vote Estelle. Narim fote esteli. Ajo atoi tambulo morivabo. Atoi tambulo morivabo. Ilawe. Mashababi. Ma genesi. Wa mama. Wa baba. Ya mazuki yangu. Wa mama bole wangu. Ma zama wangu. Mangivavu wangu. Nari himeno asuwa maroskane mihono. Rilishe wa suhuambilo ari. Amba esteluo ubahe mgazja. Na rilawe nziya nbavu. Mimi maori ya mutari ngele jetongo. Woja na mbote ya jikati. Vuamba magari kayandre. Magari ya sukumana tu. Na rilishe rimvote esteli. Rimvote esteli. Ramuta nunga mbaba mba. Esteluo ubahe mbahe mjeni. Mbani bahe mgazi mjeni wangu nibani. Maori wangu ni bali mekasi njini. Ramon tarifunu kosu para mwazadza marahana zizo zilojo. Ambaza mwanzi. Ambaza mbufura na zizo zilojo. Uwarongwamba uwa estelio uwa mgazja. Ito para mwai sot atwe hadise ni mjini. Na mlishe watu wa vote. Mlishe ukitifu, mlishe urungamifu, mlishe zinzama za utia wanya ututu. Watu wa vote, watu wa lawe. Alifu wala be, amba uo, wakatujo vuto wabu, mana wa mjeni afa. Wawoto ki hadisi, labdole mjeni na maori babu. Wa maori narime rivote, tafadara na nyangu maislamu. Narime rivote, estelu uwa sirgetele maori. Wakatujo vuto mjeni na maori babu, ayifika masena nengu au uhu. Yuka hatu badishizia. Mana zongu, we, ngwe leza chompara. Safke narilishenu kula wana damu islamu adzamana. Naona ba stelu mwana ngurube wa imana. Wami tu mwana ngurube stelu na stelu mwana ngurube wami. Ba wami na mwishu mwenga stelu wangu. Tatenga ndwa ni mamushka. Otenga ndwa wana wangu. Na rilishelele na wasuwa mama. Na wababa mka wa Facebook wangu. Wanyo chobuli kalasu mwaja Facebook wangu mwaja mwamenya wa. Wanyo lasumono mketi mkirini msome. Kalasu mwaja mwaka Facebook wangu. Tuongo sawa majenesi mtaje mtive zinteso. Amata mababa na mabako kune nchwa wangia Facebook wabu wasoma mroso vote esteli. Baba na nye mkirina nraswali. Baba kasina duwa angia Facebook wabu ajakia bashasha ambabale wakalazi mwana vote wano. Kalazi mwana kana mnei. Nari vote esteli rimbe wa minifuatu. Komini ya Mamzu, komini ya Pamanzi, komini ya Labatoar, komini ya Nzauti, komini ya Mtsapere piazu. Tahula wa hatu kungu watu wa vote ilishe staharaki, ilishe zampoteaji, rivote. Mana rahivote, rahivote, vabo wasi rijibi wamba imaore hatu ila wa haru matahamu. Bima mwota jemfutuwa babade Yusufa uo, wabayo ala wabako kwa ala angazija, mana mara mwufu mbuna tunya mkazija mzwani. Onatumwa wala tulwa totongo ya ipita. Na mtichide zota hapo, wami ni mwambio na mimi maure mnyanyo, ni mwambio nuhu.
namdishi rimvote tina la isufolo kabwa simtu kasinalo wamiturungo na isufa wamiturungo na isufa ha babu wame babu wame babu wala wa kiyama karibau hamezi tina la isufa likula mtu analo au mtu aturungo mba isufa uo womtswani ndawondo ngalala bay tumba womtswani personnel na lama yae na mshere na zampotia jimlanzi ya nivavo mamunga Facebook mtu kasijo alagwa politiki kasina turangia Facebook kwa alagwa politiki politiki yo yo lamtu alona diplomia ibe alagwa politiki Facebook wani wana para diplomi yangu de lazima ni lagwa Facebook manene hazi yangu na Cameroon bame hazi yangu politiki ni nakundunga na kununga politiki ya andu seidi andu watao voteo lati jomero lati to konsili generali redebe rimbayo wa minifuatu rimvote haya alawa unu tauta mbani katishitakiwa moriba utaka na ibambuzi wanataka ibanyobe ya andu be katishitakiwa natunga mhimu ndonga politiki mana chini na hiru mbaba na rimdunge mtunu wantua kununga kama mtule rimbabu putezae afanya rengeleza wambrenga hazini amba ha wakashida mrenga hazini sikangina kumrenga hazini ono hindi shatunga tana kana shita kwa tulipinadi na kanda lijo mungu moja kwa wale na idahala yangu pia na kanda lijo wangu sasa mta kana hiba wala sakarema mtu watu wala sakana fuduri mtu watu besha tunga tana kana funga sosi ya seka de hiyo mapoliteki wamina ambia mtu narudunge mtu mtu lunga kama renza tu mana sika tambote ya jime wasika mtu mbele wa minifuatu haya aregele jinsi ya tu rumvote rimbi wa minifuatu to mana za turubazo rawondo tazila meri ilipari wanahazo wa sezi wa mwezo nusu wa maa kuna mtu apari mana sika rito nebula ya tu amba mtule kamba waye wa marifa wa mtuba lazima nafanyi mezi sita sita mtu wakotua nsinyale mwezi mga tuwa sinyale ukuwa leo mtu wakotua nsinyale mwezi mga tuwa sinyale ukuwa leo atuhu sinyale atuhu sinyale atuhu sinyale ilahi sandati na luhu nsinyale umajabasi simbazo li allahu allahu li hilo ashinda allahu la toku shindrao unshindibi kwa mshindra mungu suambia liberte wakotua nsinyale babo unshindibe kwa mshindwa Mungu mwezi Mungu nilibia laho mwezi Mungu nilibia laho mwezi Mungu nilibia laho maana mwezi Mungu laumba mwezi Mungu handesa metswami lona makojo sinyale mwezi Mungu atu sinyale inshallah tana rabalalamin atu sinyale ya maisha atu sinyale ya maisha ukimtini mwanyawe amba kuna ukamtua maana kuna ukamtua haili kutoka kama namna hilo ingara makoti za 23 cheri wewe bola diplomasi zao mwezi Mungu hubaijara dayangu mwezi mungu wajera dangu wako tonsinyale wako. Mwezi mungu natuwa na nawawe. Mwezi natuwa. Alhamdulillahi wa bilalamini. Madime taka tija tungiaru makonte mazabasi. Bila kataka na jana hungia. Mwezi mungu watuwa nzirota. Musipare mahakama tulipinali. Wala usipare njima tulipinali. Kula mwenda ushindwe. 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 Tawutipo kwa puharu maingama ya Suleimana. Shawo hutana wa bilalamina. Safke. Lewo. Na rivote esteli, esteli, rivote esteli. Esteli lemlezi, lemlezi le maurezi. Esteli de atuju tansi problemu za imaure. Leo wankari simta esteli, usimta de bali. Mbali de mumta hao. Nao mumta sila atuju ta itambulio maure. Basi juzi bisha zanginari na imaure rao. Tafadhali na lishe yu. Kulila mtu atavotewe, avotewe, askara atahua. Mjenu manadamu, hansishu. Ha? Asitia mpijini wabu nsishu, wabe kasuna elwani banibwangina. Karlisha nyawu fitina, ralisha. Be mwana wahuna wamnyawe, tafadhali mashkura. Tafadhali mashkura. Mwana wahuna wamnyawe. Wameta purto ndo sinyale telefoni ya mtu. Tapurto ndo sinyale. Mana ya jana tono kama mba mtu ataningie de mungu watu horengia mwana handa waho ahimane roho yaho mungu watu horengia shemane roho yaho wa wakuto nsinya liba mungu watu horengia shemane roho yaho mwana potosha awaw tanda rabale na mina mana tumezi kusume na zidera zina katuni hama zina kumi na madzina stina shendra umoja nilongo ni babu mtu nangeru mwekonti yangu mwezi mungu
ofanya za humra na rumai konti yangu kinu nyangu zuzangi ya walibatami bloki konti yangu wala tamu hira, wala tamu shidia barua, wala tamu shidia telefoni mtu anshira vani harina madzina sitini na shira basi mtu mwezi mungu muhifadhi ya rumai konti yangu ini umtenga lejane bahari ya damu na masata sisumone wala sula mtu wangi na wana rumai konti yangu lona kasu zina madangu vuta ashiru tarumai turbinada shindwe mtu na ashiru turbinada re mwena shini na mwena sinisidi are mwena maprapa huzuma ye mweshtwa shahi mana mtaka mwena jangeru mwena konti yangu majantiliye tete moro awa jantiliye matambilo ke konti yangu wamna poto no msinya na konti yangu dajo sinya na konti yangu basi mwezi mtu ushitake alhamdulillahi wa blalamina sumidatu ushukuria na ikaka tileti mfuguri matabasi ena katika pondo no fundi la rumako ndiyo mwezi mbono jaza baki yao upanga wao hulo tu vita na sembia lao wantu watu waningele rumako ndiyo yangu waika wa hindi zana hunduana na alvishizia kumantere za peo na unangishia mesaji za peo mwezi mtu ushitake mbano mwenye mashitaka mwenye mjawabu chabula kutuvale do wao mana mtisi na kudula wala rada wala mtishindi na nanamtu mtishindi na nabubu amtu bewa watilinga manangu fuzia wana hanyo wana mihono ambaso mwishu zungu basi mwezi mtu ushitake amba mwenye hungi ya harumu ya mkondro yangu ini kulila mtu wafinga wa hingia huna hundeza shiru na hundiiza mwezi mtu hupa amuri mudu la warambia maro ruhamu ushili wa hulu wa rumba basi tumba dazangu mwezi mungu amba dazangu zini kulila ingia wabu hanaza kashifa hashifenu hashengizo bia mwezi mkondro mwenye hukumu mwezi mkondro mwenye hukumu shawo tana rabala la mina uvite mpanga yaho kulila chalpuluki wako bita mpanga yaho mwezi mungu Madam sapoto no fundini mtu wangu akonte sapoto no tizam sherer makonte ay wamdinga ne devoir yangu mena na ma devoir yangu wamsinzanga madzi amtu ndashange zangu Wananyangu na mwuswami na katende nae na mwuswami dee Marahaba Faranta Na maore na mwuswami na alaringo na mwuswami Beye sumande na ba Irongo na ba nadina kitinjema Malatamu mufanya vito na umpua tila uje ingia uuuu Na msungo mamushkawani ni mlihizi Basi dinalangu li nisikali ajali ya mtu Dinalangu li nisikali ajali ya mwana wa mtu wa hima na alana wa mungu wa handa wahe Zina langu nini mamushika isikali ajali ya manya ya mtutuka na manya huro na manya ya atinini ya kulatake menamaki ya huwa. Atoka na mzusu wa kioni na mzusu wa hanyoni na mzusu wa kufuni za mihono. Kuna ningi ya haruma kumanteri anihijaona unagishia nziru. Mwezi mgonu mwenye huwa watu wa huu izido mana zao. Mana tusanya barua wana ngomana wami. Wamsusa nyamtuma banamtu, wala mtapurutuwa nyamtuma banamtu. Mtu nalimbawi. Wala waja ingia kutungu za ntukaza wapasa, wando ingia lola za ntukaza wapasa, wala nyangoro za ntukaza wapasa, ambabala sizungu hanaza, wa sizungu hanguru na maumani. Safiki mwezi mna mshindani mwilo, mwanshinda, mwezi mbate mshindani suku. Wasuku mwana tutola Facebook wawo. Karibu tuhunde laka wasirani, kundangia wawo, tatahu wa mbani au mbani, kundangia harima tunga uta, kunda uta ingia rima Facebook, pashia mwaja nchili ya madzina buiri, na mahojo na ntavia. Basi ntavia yu, wasuku itura vishi hando, wasuku mwana tuzola. Mwana tuzola fetu, tena sije imba, Mana adzola na baba he, mana kadzola na mama he, mana tuzola. Basi mana tuzola sikio, katuzola na mama he, atuzola. Katuzola na baba he, atuzola. Basi sumande na wani chumfuduri na wani. Wani wafudula chabarufu, mtuwa manye mlezo ngufu za dunia ndani. Kawasimu mja ngufu, kurana au wahu aroma. Basi mwezi mgu hele, mwezi mwisho ngeo. Leli mwezi mgu najata mwisho ngea, ninajawisha Allah ta'ala rabala la mina. Hau tukufu. Hau shinzi, hau zizofa, nina kutakuntakuni. Mwezi mwenye kutakuni.
Basi msone bala mbavale mshili jamani ya sumto namba. Na mwere mwamkili mamushkatula direkte vale mwamli hiti. Mwamnyaki nyaki nyaki. Mwezi mga tumre mani mpanga wa handra wanyo. Harinambwa mingwa nyo. Tumre mani na masoha. Ata wana nyo wawo. Mwalila watumpulishia ni mwotinga kamtojo watina mwaharinga mwabahara. Basi wami mwana mwurdo wanyo sumambiani. Tuna angale mashahi. Angale na vana lala. Angale na shalashi halao. Anto hanyo ni hae. Mtu anto mvumo ni hae. Anto na maravya hanyo ni hae. Adira vishedwe na wanda hina mtumiwani. Na mtumishwani. Wamba nsina tungu za vote za hundi nidwa nazo. Bitakabia mboje mgeri mwe konti yangu. Rivote ne stede apare vote. Rijoba na rahima. Ona nyangwa faransa na katsurungwa ne au larimu na mwonswami. Me. Mshemi watu Facebook wa watu wa mana, watu wa futu, watu wa jabarufu. Wafanya zingili murde mtu wa ngululu vale mba. Ngele za tungwa tungwa kazina ntala kazina. Mtinini, unafiki tu mirisoe kia mkono zatu. Wana hiziti ya kuharibu majwa ya shinanaju. Masi na mwini bau hei. Wamisi sana manana mtu shinanana na mtu wa sija nipora konti nangu. Ambas kentin silagu wa mtu wa jivinga muri. Maradhi ya mtu wa jivinga muri ndra. Masi na mwini bau hei. Kulanzona bana nguvu. Anshindibe kamshinda Mungu, Mungu atomrengeze nguvu. Fuka watu wa mana, na nguvu za Mwenyezi Mungu arengeazo. Wadi habi wasala washuadi, wasala wauwadi, wasalia wafuhairi lenga wafa wastiria. Rana wale kama dunia nene kasujwa dunia lela kezi. Ambo kushi ukawasha. Basi rongola mba, na dina dizinjema hanyonyangu ajalia roho. Hanyonyangu ajalia roho. Zilo uiparanga. Na mnena mwishu chanyone nyengi ni siku hongozi. Basi nila mwanata mwanangia mkundu ya tuka ya mpasa. Isuku apara wepara. Kweli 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 zile. Bala nyamba. Ale. Kwa baradja. Safike narivote zivote za maore riheze mwananyatu maore sikara jira jira blote na mbale waye adzola de kiyama pia siru jola mahalu wa moja narivote esteli kungu na muhimu wananyangwa shungu mwini doshewe wanyo mana wakati mwavote esteli hudu wami wakati mwavote esteli hudu wanyo wana na mnahane zanyo na jau risitungu juane chokana mnaini talini ni tsare nebeli kamwa mwenjeri ponga wa markabu ponga wa ilawe. Kula markabu ya mwenja ilawe oho, ulaja, uke chujo ya lawa, mana wa mtuale wabu, kahowa, wa mtuale wabu, wa ikatunya zingeli. Ate para mbabale mba msafaru, lato kwenda nao, uregeo nyuma, haya, mbufuni za kiambini, namlishi. Mbami hezengu na kane maori, wame hezengu na kutika politiki dokumini. Na kwa na kupotiki za kumini amba udepite vote mamera pia ilisha tukata nakana fungwa sorsi basi nakamwa mlamba mamushkaka fungwa sorsi wamikati fungwa sorsi maore sibabu vote mana mtu na hilu mwamba unarimtili na kumtili ya kamo rila wanziani alari nivani akana fungwa sorsi ya mamira hu yu hindra maore na hurudi tanzi kati volo ya buri ambiyo mbabu katibula na shiri ya hula putinini ya hula mburi hindi nakafungwa source ya darinyo amba tutujo na pashia na ramaore mana tirikatifunga msafara mwengi bie katifunga mburi na shuala shangunda mburi asinsu mambiani na mkiha shiri mpotele esteli mamta putunga kontini amtu mamta kana vishu za mtu barua ajano jeshitwa Mtinanda joji shtori nafsi uhu, ajangari mwaika yangu. Manaru wanani mwamuna na mneyo, watuona mwabuloki swafi. Manaru wanani mwashijari mwepeji yangu wajia waituma, wepara markisa, wala kasa nyesa waniva. Ulazuma mtuwa mwabuloki. Kulacho vinga shtuwa wambatai, cheva ushu chapatala nangu, mwabuloki watuwa sone, watuwa honi neri mwasikoti za uhu, ni konti yangu nisi vya mtuta na fuhari mwai konti yangu. Mitutusomi mtu. Haya, tijamani ya vili, waswantu mama, hali uho zihangi, hangi ziniriti ya marengani. Hangi zinilera za kurungwa za kutula rumauteu, watu warenge na nguo, wafinikia na sinzano watu warungu.
okupana mpuma tuluwa hangezi le kwa jomanda kwa sifunga odebani abasabani hangezi fanyi habiramu hangeo sononwa hange wamo nchi atengani hange surumpa mtumabaka suho na jashiru mtumabaska tumurile nyombe dalio nevali nyeshimbali samkensu mwambia mtrandani mwemesi sefiseli yae mtrandani nazi hangezae akitirani yae awana tangu kunda pia malikoni mtakitarungi hangezae ati behangeze zuzo muno mtumaba pia wala malagoni wala malagoni hasitabia za piumba hangi kaivinzea unona na zicho la wana damu choko yuti musulu wa madunia la mato muhamadi nisumabiana safike na wahuna mtumaba ala wadagoni ala tumbali suku na mariziki kahu ala nizai itika wala mahangini za mtuwa mtumaba mana na mwota rengala mahangini za mtuwa mtumaba zizo tambo mana antini watuwa waru wana mne hilo wawono uti ya hangi mana antini wanewa wala wa wafungula wata wanono na mtumaba watano na sita watuwa kamu waru wawo wanono na mtumaba para watano abanikahi masima antini hangezi ukaza zia wanewa utini hangi zizo, kaza wazia wameo madrani, ni kula mwana babahe, kula mwana babata, waza wana shirini, mtu moja waza wana shirini, amba ule aja, basi, mana tika kutumezi hangi, takula mtu wana zalo mwana babo, ule na ulimbahi wangina, ule na ulimbahi wangina, tawana poromba wana wa shirini, wana kasi wana bababa, babazo hafti mbano wana tala ulimbani, ulimbani. Mwezi mbuna Allah ya na mwana yoro, baba na tao, mana tuna mtukisazuli Allah, meso Allah na mbubu utamtiru huyahi. Mana sifanya damblatu, nendele msikijali Allah. Mwuri elera na kwa nifanya rikana Allah, basi surungu wana mwulishi. Hangye, ileka hizi mtu baba, tongo nzuzuri zetu mtu baba dagoni, tongo nzuzuri. Ono, na wahi wana mtu baba kula tasa asimbabu wa mtu mshoni. He, fulanule, fulanule, fulanule. Wame tisimta, fulanule. Baba pia tukuzwa na zwa mtu baba. Pia natukuyo. Hamoja. Wame tisimta mtu mama ule. Namu mwambia mtisimta. Ule asimta. Mana mtu kasa mtu tata hata kavumbwa tata hata bali tisimta mtu ule tisimta. Tisimta hati wanyawo. Eke siku moja, eke siku mbimi didari. Tisimta. Ata mtu ule watu ungana tindindewo. Kaife tete ni parizemtu, amba mtu wa mtu enga letine mati yu sinzi hatu. Ha, ilia soma. Wawafata. Kwa ushika wawakase, soma hui. Wajaka mba wawodo, soma hui. Wawafata. Kawele, kawurudi, kawutangila, kawushuku, kawulea. Ah, narishi na nyangu bei. Wasiripu wa mahareta Facebook bani. Karishita suru zuru uwa matini au tini. Ono, mwana blast lagu wama, oh, tisimta. Mule mtu amtsa hamshobe abalasta bamshumshumshumshe na nafsi kimona bako ono muatsumba tsuro kwaswa tsumba mtu nangale mtu baba lazima na jambo le mtu tasirenge tumtaona mtu baba paula le donanzi mtu ajarenga mtu bati vami tsangalia udidi kamo le nzirendo waho wami tsova jau wami tsofanya jau wami tsotumbuwa wami tsosukuma wame tsova salva duzuri, wame tsova kongelateri, wame tsova firigo. Hei, chana ziani mbele mwezi. Ule mtu ajulu na usinzi, mana mtiki de karta na onayo. Andale na wangina wenzo huu, zungo karti taulemeo. Basi sumwa mbele manadbawe. Wantu mabaka wa hirungwamba, wawuka akubuwa, narwamba huwa nya wame otu wanafiki. Ramure na tumaba, mtuanga ni mtumaba, mtumaba mtumwa gala matsotu, jama mtumunu mtumwema. Kwa hivyo mwana mtumaba, sumwa gala kartezina sindugu jitetatu. Bure, ulianga ndui, ulire ngombe funga tena gombali na wana hondo wa fihashizaya, na hondo wa fihashizaya. Sabke suma mbana ba, wasu wa tumba, narketatu fete, raguzir lele mwili watu, rike fete, lesho ala rpilo mwuzuzuru satu. Lozi ka viniko lito no watumba, nunuwa mwuzuzura, vinuwa nyawe, wanunuwa mwuzuzuru, taa, warumama mshika. Uheya vale basi, wasiru kubali bakoli wa mama. Watumba naripende ngonzuzuru satu. Ramu tashia wanatungo za wanda wanda lukuli. Narumuna na satu ngona wapena. Ramu sapi ngonzuzuri. Mutake na mwana buledi wa hii. Mwana buledi mzuri, mwana sananga buledi mluhazi. Tunanange buledi jenesi. Tunanange mtule kambata, iwe kashi wanamreche, mwana sunomrenga. Tuangwe la shahula, mtula.
atana hekamta nasi kubulu kiyama abu bulu hala nasi kubulu haramu ahababane wapanitwa bandao hei asuko beshitu yorungula mbanda waitu majitu toharati majitu ehe kula mubwa majwale na waitu majitu toharati majitu lala na mtubamba ahume marikuwa hila walo nimesha hula unimesabu ni uhowe jana bada ahulala na lewale uhowe be ulale na mtubamba nusimi ya mariki ulala na mtubamba na ahima bada sababa ah bale mnakukia tinta marike nesile mtuwezi hubawu hei basi manakuwa zata meso wapura marike buwa jani batini narifamu be dukalatu utuushi watu dukalatu wa suwa ntuwa shende utuushi watu mtasirongo utuushi wae afanya sabili lahi aba kula shinda swinga la kaya hi ane baharina rando hivi hi narifahamu rike na kini bubi maza ula kaya kavinga chinini wajinga iroro na marike buwa kavinga wajinga iroro baharini utuushi watu nini ruhu ya tundi dafini ya tundi lakini za munga piyase ya maduka mtasikensi wala mtu babaja utaha ama mtu adzweji po avinga mtinini roho yahe mbataja usinge yu tabala pala roho yahe agwambia tala nadzahe narifahamu rikefete rikehashiri watumba uzila kwenye watumba wanyangu naripende rizire memabote hatu riparisi tawi riteta mpasatu rinapare no mtadise pata nzwe moja moja na mbili mbili kwenye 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 tupara ya horiziki wawu insha Allah tanda rabana na mini na mtu baba autaha u mkashidarika zanzini baba mojo ulola naashi akasu ulola ahufungi mka mwendo mwona na nesakwa ufungia mana wasingon kwenye kwa sotu mama wasundu lala na mtu baba vlota wansi shifa nao ato mwase nkandiru wala nlaba siringi marisileke mwishini sila na wae lera nana nalala na isho kwenye maza dije ipara asla sunda mena gina heda walbe senkiru balo ahu mwase nkandiru asunduru mwase nkiru wahina usipara ula sifunga senkiru luko ila hija asipara taujipura tumba uolo armo ulemengu amba usizingi juu hasenkiro filani lolo hasenkiro na enero basi narbao hii mtotao na ja ufungie au hirishie la beka ujua ba kweli mtu babaunu au ufungia sukiarar kamsilo analua haya kuna mtu atina nibasola la wadhihi wa salamu umani ufe mkondo hivi hida unapari na mambelo wana nyangu maslamu wana nyangu watiti masuki yangu pia wavole wa baba pia timani wasia ambata mtubaba mwondo lola na wae na mwake kifete mtumje na mtumama mwondo la mwake kifete mtume risijivute tu mana chukula la kurudi mtu angiao wala kuru mtuka lazima na mtu angia mana wala kuru ya utezef sheri wala kuru mbao ya wenefu wala kuru mbao ya unzamasera wala kuru mbao ya kifafa wala kuru pero mula mamta mwondo lola mtu tunda mana mweka mbao wale mweka mbao ni duwaru mwaso wa mwondo jawana vale tunguzezi lunga pili ya wanawali wadzola vale mtu na tunte fete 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 sila kuru hindi ya unashinda anapara na mwambiani wame mfumonzi nchwa katuru delarino kangu wafenzi samdi nchwa katuru delarino nchwa zingijana ilarino pia tanzo la tampo nchwa la sendi nchwa la sensezef nchwa zingijana pene ilarino tarlao setandri aturu richo zia setandri manar samisa sendeno kuzingijana hula hula sendeno wame nchwa kajangu tampo samdi nchwa katuru delarino hau zingijana ilarino yo kamili santi kangu amezisha wakta na rabala la mene ruhani ya tunda zila kile avu mwari heza uju kangu amezi mchunona nasi direkte zangu avu samdiyo mba wamechilawa arsifanya direkte mchunona tokaba huna prokiriru wangu tokaba huna prokiriru wangu insha Allah ta'ala rabala la mene amisam dirto kababu insha Allah tokababu pia tushuka montir tongadzar totea pia sirtokababu basta isuki tutoka tunjondole de mamushka mana ubishukomo mtamwenda na mzia mwende zo tukadisaki kitunguru guni la tsoko libela kwa mtu azirengele zina sana zai hodare babu yede tena tarto kana piyar mazi la plage se perturbe la pira pia o manasi ngwa na mtu mbole chef mbole da jonta ngobani anvinga o na potreri atuka mwe vavu
Inch'Allah, t'en a rabbin à la mine. N'arrivote, Esteli, Rimchle Bilte, Imaurin Rimbini. Ribahu, on a fait quoi, quand il y a fait ce qu'on a fait, Jenny. N'a pas entendu le camion, on a fait ce qu'on a fait, Jenny. Manavan, quand tu fais un canton, on a fait un canton, quand tu as un canton, on a fait un canton, prison. Ah, ouais, quel tumulo. N'a sabia bakula baniwa tu na sibugu la mikianzo manaka bana toma na mabu washikana wana dafanya tefle ntonya prison na kati tuna ila mabawa na mavule wa ndiona hutira umuru mbuzi ipanduao ni mwambishi ayatullahi wasana na mta prison mana ayatullah asona jiji ya mapizi ya wa maure aku kitamba wa maure mapedi wa maure kasuma maure nyombe aone nyombe tine nisi mwanya tuzi ya mzuwani, tuzi ya ngazja. Tine tuzi sebe itine, afanya tuzi nye, alazi, asibola shaula na nzaye na mafiki papaya, kaya piwa, kaya hima, alazi mwana mamu, ahidi, imaore mtu hika nini, ni mtu udilia. Mwana maore tina hika nini, udilia. Mwana ele maore ya sopilo na wenye wenzi, na mdisho ushinga mshu laba, ayatullahi, kula mwe yao, maore ele ya hii, kula muhia, maorele ya hii, kula muhia, waikatoro kwa chwa njime, maorele ya hii, maorele ya nerege komori, nerege komori, basika ona ba, aregia wai komori, aregia komori wai ayatuwai, haya, wanye wali habi, wablaba mzuanu wekana mwa imani na mnyahi, au mgasja, awekana mwa imani na mnyahi, basi, jelu wakantu wakana mwa imani, pia tuwao, watoka wa miti defile, wamto ayatubwa hivale, alawa prizumbali, ono, ada akufanya mahakama, mahakama ali, ashindwa na mahakama, ali gizo prizum, wanzwani wamu nangajia na umwali, kashina mto ayatubwa hiprizum, alu wa siria, wana daumu yuwasi, mana jike pona mtu wangina, buwa tuka mnyanyi ya wale, wafanya ni mwantivani, basi, utokoza pia nshindu wami, oh, mamushkana pisa uwantu, ambangalila harindu wamu, Unfanyamba mizrelo mila damkini, kama unvisi na katranki, ayatuba na lizel maure na tefel maure na davanya davanya mulela. Basi aono, aone mi maure na tuketu mulesha, tuketu lehani basi. Mzabaki wangu zawa paranani na nusulasi tu paranaja. Shamba kanda rambalalani. Bamo antifati na hani, bamo sikisha zibedo ili mlande mtu tizani, parer katranki. Manam tu dona ba mina huta ni sinzia mfele nalani. Ayi mkana baraka mkana maisha kwa mtu wangu. Sawke sumandi yangu. Amba narkefete wateste temoro mungu na chumlivano. Atumari wa shemengi na muta. Wana wahanda wanyu watumlana rinambwa mungu wanyo mtule indi muru. Wana handani watumlana rinambwa mungu shu Allah tana rabana nani. Basi neka kajia tumzungwa lumani maza basi. Neka taputu tumzungwa lumani. Basi mtu unatoko teka mpudu. Sasa ngale leo, tina ngale meso katoka mamto avunu, akenta sila lirayo, ato wambia mama mhogo, mama tovi, mama batata, mama mhogo, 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 wamo chahile tovi sila mhogo, mhogo, mama mhogo, mhogo, na mwana somba mama batovi na mwana maji, usila mama mhogo, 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 mhogo koka, mama sunga koka, na mwana maili mhogo na maji na zi mhogo. Basi nisumabia namba, wanyumasika ngozi na musike feti, mesika mwa mendo kutoka vuri hadisi, rikirungu wa musha, mana sinzi ya tana tunala nwadwani ya wapari wanipari, mana direkte ya mwamu chujui kumisawabu, rikiha mwema, rikiha furaha, rikiha mahabajima zangu, muna angalao mwesi mbari hizi oju piasi, wakairi mbari hizi oju wa shari, mwesi mpusari mwesi sima ya Suleimana. Inshallah, tabla wadha ya namini. Hai, assalamu alaikum. As-salamu ala Taha, Yasini wa Duha. As-salamu ala Madudu, Finuni wa Likala. As-salamu ala Madudu, Fibadiru Fisama. Alaika fasila fasila. Ibadir Fisam Isulu Isilu La Yaradi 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 Ni Mwanatu Sini Adduwa Jema Amina Ayatini Zan
Ciao. Bye bye. Narsomia, narkala, narata, burayana.